Movie yetu ya leo inaanza kwa kumuonesha binti mdogo kabisa akiwa ameiba chakula ili kumpelekea mama yake zawadi ya sikukuu ya Eid. Ila kwa bahati mbaya alipofika nyumbani anakuta mama yake amekwisha fariki. Kuna stori gani hapa? Simulizi yetu ya leo inamhusu baba aliyotelekeza familia yake mara baada ya kufanikiwa kiuchumi, biacha familia yake ikiteseka. Ni simulizi itakayokuachia funzo kubwa la maisha. Nipo endelee kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki cha kusisimua, bila kusahau kuandaa leso, maana movie hii itakuliza. Okay, tuanze. Huyu binti anaitwa Sofia, unaweza kumuita Sofi. Maisha ya nyumbani ni magumu, sijapata kuona. Kula kwenyewe kwa shida. Hivi leo akaamua kwenda mpaka kwa Mangi. Wakati Mangi akiendelea kupiga mahesabu yake, Sofi taratibu aliendelea kujisevia vitu. Ila kwa bahati mbaya, Mangi kugeuka anamuona. Sofi kabidi aanze kukimbia. Sofi aliendelea kukimbia huku akiwa ameshikilia vyakula mkononi. Mangi wacha aanze kumtoa mbio, huku akimsia arudishe vitu alivyochukua. Sofi masikio mda huu alikuwa ameziba, yeye ni kukimbia tu. Ila kwa bahati mbaya akiwa anakimbia akajigonga mahali na kudondoka chini. Mangi mda huo akafika pale na kuanza kumkaribia. We mtoto wewe, ina maana nilivyokuwa nakuita ulikuwa usikii? Sasa kwa taarifa yako na kupeleka polisi leo. Sofi anasema, samani, chakula chako hichi hapa, naomba usinipeleke polisi tafadhali. Mangi anaendelea kuwasha moto ile mbaya. Embu lete huko, binti mdogo na kuwa mwizi. Haujui kama kuiba ni dhambi, ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baba yako yuko wapi? Baba yangu hayupo. Na mama yako? Sofi anasema make anaumwa na ukizingatia kesho ni siku ya Eid, hivyo alihitaji kutafuta chochote kama zawadi ili kumpelekea mama yake. Mangi jazba ikamshuka, roho ya imani ikamuingia, ikabidi ampatie tu vile vitu Sofi. Basi nakwambia Sofi alirudi na furaha ilioje mpaka nyumbani. Akaanza kuita pale, mama ikabidi aingie mpaka ndani. Angalia tumepata chakula leo, tutakitumia kesho katika sikukuu ya Eid, Anko Mangi katupatia. Ila mama alikuwa kimya muda wote. Ikabidi aanze kumwamsha, mama amka bana, ili kuendelea kumtikisa. Oh, maskini ya Mungu. Anagundua mama yake amekwisha fariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama yake Sofi hatunaye tena duniani. Sofi ikabidi afunge safari ya kurudi tena kwa Mangi akiwa na vitu vile alivyopewa. Mangi anamuuliza, binti, mbona unalia? Sofi anajibu, ni mamangu kafariki, hivyo nimekurudishia vitu hivi, maana nilitaka kumpatia kama zawadi, hayupo tena duniani. It pain, inauma sana. Basi kuanzia siku hiyo Mangi akaamua kuvaa majukumu ya kuwa baba mlezi wa Sofi. Miaka ikasogea na Sofi anakuwa binti mkubwa sasa anayejitegemea. Leo hii baada ya kusali swala asubuhi, alianza kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida yake. Ya Allah, naomba unisamehe makosa yangu bila kusahau dhambi za wazazi wangu, yani mama pamoja na baba. Wasamehe pia dhambi za watu wote walio Waislamu na wasio Waislamu. Ya Allah, Mungu liyetukuka, na kuomba uniepushie na macho ya husda, ukanijalie mahusiano mema hapa duniani na huko akhera. Amen. Sofi ana BFF wake wa kufa na kuzikana, anaitwa Abelina, ambaye wanafanya naye kazi kampuni moja. Shibana kweli kweli, yani ukisikia marafiki, hawa ni marafiki tena ni marafiki tena na tena. Wamekuwa wakishirikiana katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Tukiachana na huku kwa Anko Mangi, leo anapata mteja kwenye duka lake. Ni mzee mmoja choka mbaya, yani maskini wa kutupwa. Mzee yule akachagua vitu anavyohitaji na Mangi akamfungia. Alipouliza vinagharimu shingapi, Mangi alimwambia achukue tu, amempa bure. La mzee yule aligoma. Pia nafahamu yeye ni mfanyabiashara na anajua namna anavyohangaika kutafuta kipato. Ataishije endapo atakuwa anagawa vitu bure? Kidogo alichonacho wacha alipie. Hivyo akalipia na kuondoka. Mzee yule ilipofika mida ya jioni akiwa kwenye makazi yake, kuna binti mdogo wa kike anaitwa Hajira anafika pale. Mzee yule akatoa vitu alivyonunua dukani kwa Mangi na kumpatia mtoto yule kama zawadi. Mwisho anamwahidi wakati mwingine atafanya kazi kwa bidii na kumletea zawadi nzuri zaidi. Basi katoto kakafurahi kweli kweli. Asubuhi ya siku iliyofuata, Sofi pamoja na shoga yake wanawasili kazini. Ila Abelina ndio anakuwa wa kwanza kabisa kushuka kwenye gari kuelekea ofisini. Wakati anaingia ofisini sasa anakutana na yule mzee. Yule mzee akawa anamsia Abelina amsaidie kwa chochote atakachokuwa amejaliwa, japo anunue chakula cha kufuturu jioni. Ila akageukia na upande wa pili kwa bidada ya Sofi. Cha kushangaza sasa, mzee yule baada ya kukutanisha macho tu na bidada ya Sofi, haraka aligeukia pembeni na kuanza kuondoka.
na nini hapa? Sofia akaanza kumkimbilia. We mzee, nasema simama, niangalie. Unafikiri unaweza kujificha kwangu? Hebu niangalie vizuri. Mimi ndio yule binti uliokuwa unasema ni laana kwako na ukanitelekeza. Ona sasa ulivyovaa, ovyo ovyo. Pesa zako ziko wapi ulizokuwa unajidaia? Mpaka unakaa unaombaomba barabarani. Abelina, naomba uniache kabisa. We mzee, nakuchukia hujui tu. Kama usije ukatokea mbele yangu. Ondoka. Mzee yule kwa sauti ya upole na unyenyekevu anasema, Sophie binti yangu, msamehe baba, najua nimekukosea. Sophie anaelewa, basi hakutaka kusikia chochote, akaondoka pale. Ila kwa pembeni kuna mtu alikuwa akichukua tukio lote lile, namna Sophie alivyokuwa akimdhalilisha baba yake. Abelina kama rafiki anayejitambua, ikabidi amfuate Sophie na kumwelekeza juu ya kile alichokifanya. Ni makosa kabisa na wala hajapendezwa nacho. Hajalishi babake amemfanyia nini katika maisha yake, ataendelea kuwa mzazi wake tu. Sophie alionekana kutotaka ushauri kabisa katika hilo. Ila Abelina anamwambia yeye kama rafiki yake anayemjali, jukumu lake ni kumkosoa pale anapoona amekosea. Bibi Sophie anaendelea kwa kusema, haiwezekani baba mzazi kumtelekeza binti yake, afu leo hii nyonyonyo anakuja from nowhere anahitaji nimsamee. Bwana we, nimezaliwa peke yangu na nitazikwa peke yangu. Abelina kwa busara ya hali ya juu akamjibu rafiki yake na kusema, ni kweli kabisa, kila binadamu anazaliwa mwenyewe na atakufa mwenyewe, ila sidhani kama utaweza kujiweka mwenyewe kwenye kaburi, ila utahitaji watu. Hivyo kaa chini, fikiria ushauri niliokupa na ukatengeneze na baba yako. Mwisho akaondoka. Mida ya jioni kwa mzee yule, yani babake na Sophie, anapata ugeni sehemu ambapo anajipumzishia. Ilikuwa ni chini ya daraja. Alikuwa ni Ajira pamoja na mama yake. Ni watu ambao wamezoeana sana. Muda huu walikuwa wamemletea chakula kwa ajili ya iftari, maana ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Mzee yule alishukuru sana, ila mzee huyu alionekana hana furaha kabisa. Ajira ikabidi amuulize kama kuna shida. Mzee yule anasema, nimefanya makosa makubwa katika maisha yangu na najisikia aibu sana, na sasa nimemisi familia yangu. Ajira anasema, anko mjomba, kawaida watu wanapofanya makosa na kuyatambua wanabidi kuomba msamaha. Umesema vyema sana Ajira, wacha nikajaribu, mzee yule alijisemea. Siku iliyofuata ofisini anapofanyia kazi Sophie, ile anafika tu, mfanyakazi mwenzie anamuita na kuna kitu anamuonyesha kwenye simu. Itakuwa ni nini? Ni video ile aliyorekodiwa akiwa anamfokea baba yake mzazi. Imesambaa kila kona. Wafanyakazi wenzio walikuwa disappointed sana na kitu alichokifanya Sophie. Hakupaswa kufanya vile. Ikawa ni vurugu ya maneno kama mashabiki wa Wananchi na Wekundu wa Msimbazi, yani full kutupiana maneno pale. Kwa bahati nzuri Abelina hakuwa mbali, anakuwa kama refari hivi. Akafika pale na kuwatuliza waache kumsema rafiki yake. Na ukizingatia ni mwezi mtukufu Ramadhani, kwa nini wafanye vitu vya namna hiyo? Wasipende kumjaji mtu bila kujua mwanzo wa story na mwisho wa story. Abelina ikabidi amtoe rafiki yake waondoke pale, maana vinginevyo watu wangetoana meno. Kidogo bosi anamuita bibi Sophie ofisini kwake. Bosi anasema amefanya naye kazi takribani miaka 5 sasa, na utendaji wake wa kazi ni mzuri na unaridhisha kwa kiasi kikubwa. Ila kwa video iliyopostiwa mtandaoni kumuhusu imeleta picha mbaya sana katika kampuni. Sophie anauliza pale, kivipi mambo yangu binafsi yanaiathiri kampuni? Bosi anasema kwenye taasisi yoyote ile, moja kati ya kitu kinachobeba picha ya kampuni ni mwenendo wa wafanyakazi, maana wateja nao huwa wanawafuatilia bega kwa bega. Sambamba na hilo, ili kusafisha jina lake, anamsimamisha kazi kwa mwezi mmoja ili kuyaweka mambo sawa, na katika kipindi chote hicho hatakiwi kujihusisha na masuala yote ya kimtandao. Wakati anatoka sasa, bibi Sophie anamkuta mzee wake akimsubiri nje. We mzee, unafanya nini hapa? Nimeshakwambia usio unakuja hapa. Hivi unafurahi watu wanavyonisema sema vibaya huko mitandaoni? Unataka nini? Nahitaji tuzungumze binti yangu. Okay sawa, njoo kwenye gari. Ila mzee alibaki amesimama tu pale pale. Mzee, si nimekwambia uje kwenye gari lakini? Au unataka unizalilishe tu? Mzee ikabidi haraka azunguke mpaka upande wa pili. Ila kabla hajapanda gari, ikabidi avue viatu alivyokuwa amevivaa. Kisha akapanda kwenye lile gari. Mzee yule anasema, binti yangu, viatu hivi ni vichafu sana. Nimeona nivivue tu ili nisije nikachafua gari lako. Samahani lakini. Sophie hakuongea chochote, akatia gia mpaka maeneo fulani vya utulivu ili kuzungumza na baba yake. Walipofika maeneo hayo, mzee yule alizidi kumuomba sana binti yake msamaha na kusema anajutia kwa yale yote aliyowatendea.
Amebadilika kwa sasa na kila siku hakuacha kuwafikiria na kuwakumbuka yeye pamoja na mama yake. Sophie anasema, ama kweli baba wewe ni muongo. Kama kweli ulikuwa unatukumbuka, kwa nini ukuja kutuona? Hivi unakumbuka siku ile ulivyotutelekeza? Siku ile ilikuwa hivi. Mwanamke gani wewe? Najua utataka kukuoa, sijui nilikwama wapi. Mwanamke upo, mwanamke gani usiovaa hata habari kakukaa? Mme wangu usiseme hivyo. Kumbuka nilikuwa nikifanya kazi kwa juhudi usiku na mchana, na pesa nilikuwa nikiipata, nilikuwa nakupatia ili tusaidia hapa nyumbani. Mpaka pale mambo yako atakapokaa sawa. Leo hii umesahau hayo yote baada ya kupata tu pesa na kufanikiwa. Tafadhali mme wangu usituache. Okay sawa, usiniangalie mimi basi, muangalie hata binti yako Sophie. Nani hiyo ngedere takataka? Mtoto gani mwenye komwe la namna hiyo? Kumbuka wewe ndiye ule mzaa wakati tukiwa chuo. Kama uliweza kumzaa basi hata kumlea utoshindwa. Laana kum. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mzee yule alivyoiacha familia yake na kuitelekeza. Sophie anamwambia baba yake pale, najua shida yako ni pesa, si ndio? Ngoja nikupe hizi hapa, chukua. Wewe si unaomba pesa watu? Una tofauti gani na ombaomba huko mtaani? Wewe si unachojali kwenye maisha yako ni pesa? Chukua. Mzee yule baada ya muda alinama chini na kuanza kuokota pesa zile, na mdogo mdogo akaanza kujivuta kurudi kwenye makazi yake. Aisee, yani babake Sophie ana hali ngumu sijapata kuona. Pesa zote alizokuwa nazo sasa hivi hazipo tena. Yani mavazi yake yanasadifu yaliyomo. Yani mavazi ya watu kuendea shamba, yeye kwake ndio mtoko. Viatu vimechanika, vimeisha, yani shida tupu. Baada ya kuona kiatu kimoja kimepata hitilafu, ikabidi avivue vyote na kuanza kutembea peku. Akiwa kwenye wimbi zito la mawazo, kwa bahati mbaya anakanyaga vyupa vikali na vinamkata. Pesa aliyoipata mzee yule siku ya leo kidogo, ikabidi anunue wali nyama kwa ajili ya futari. Muda kidogo mtoto yule Hajira anafika maeneo yale akiwa amebebelea chakula. Hajira anamuuliza pale, "Anko mjomba je, uliyemkosea amekukubali kukusamehe?" "Hajira binti yangu, sio makosa yote ni rahisi kusameheka. Anko mjomba amefanya dhambi kubwa sana. Mimi sio chochote, sina thamani yoyote hapa duniani." Hajira anasema, hapana anko mjomba. Kumbuka mtu huyo anayemuona hafai ndiye anayenijali mimi na kuwajali watoto wengine hapa. Hata kama haoni thamani yako, sisi tunaiona na tunaithamini. Mzee yule alifarijika sana kusikia vile. Kisha anasema, anko mjomba hapo mwanzo alikuwa tajiri sana, ila alipoteza fadhila nzuri kwa familia yake. Ona sasa leo hii mwisho wake nimekuwa maskini wa kutupwa. Inaniumiza sana. Baadaye mida ya jioni, Sophie akakutana na Mangi ambaye ni baba yake mlezi ili kuzungumza naye mawili matatu. Mangi anasema amefanikiwa kuona video ile iliyopostiwa mtandaoni. Kiukweli amejisikia vibaya sana na kumsihi anabidi amsamehe tu baba yake. Sophie anagoma na kubadilisha mada pale. Anamwambia amesimamishwa kazi kwa muda, hivyo anaomba kwa muda huu amsaidie tu kuuza duka lake. Mwisho Mangi anakubali. Sasa leo hii bidada Abeline akiwa anaingia kwenye supermarket moja mitaa ya Kariakoo ili kufanya manunuzi ya vitu. Kwa nje anamuona baba yake Sophie akiwa amejikunyata na mguu mmoja ulikuwa na donda kubwa, na bila shaka hata ndala alikuwa hana. Basi bidada Abeline ikabidi aingie dukani na kumnunulia mzee yule ndala. Muda kidogo tunamuona mzee yule akitoka na ndala dukani. Haikupita muda, bidada Abeline ikabidi amfuate mzee yule na kumuuliza, ni kipi hasa kilichotokea kati ya yeye na familia yake? Mzee yule anauliza, ina maana Sophie hakukwambia chochote? Basi Abeline alitikisa kichwa kwa kuashiria hapana. Ni story ndefu sana, ikabidi watafute mahali ili apate kumweleza vizuri. Mzee yule anasema kosa kubwa alilofanya kwenye maisha yake ni kuitelekeza familia yake. Abeline anauliza pale, ila natumaini umeshatubu dhambi hiyo kwa Mungu? Kutubu? Hakika nafikiri toba ya kweli nilitakiwa kuifanya wakati ule nimejipata, ila kwa sasa sina kitu chochote. Ni kama Mungu ananiadhibu tu juu ya kile nilichokifanya kwenye familia yangu. Dhambi yangu ni kubwa Abeline, naona nimeshachelewa. Abeline anasema, baba, toba haina kuwahi wala kuchelewa. Kumbuka Mungu wetu ni mwenye kurehemu. Hata kwenye maandiko yake matakatifu anasema, ombeni nanyi mtapewa, tubuni nanyi mtasamehewa. Kwake hakuna kosa kubwa analoshindwa kulisamehe. Bado hujachelewa mzee wangu. Mida baadaye jioni, mama yake Hajira akaja mbio mpaka kwa yule mzee akumwomba msaada, maana binti yake homa imekuwa kali sana. Basi wakatoka pale, japo mzee yule anajikongoja, wakampeleka hospitali ili apate matibabu.
Wakiwa reception, yani sehemu ya mapokezi, mzee yule anachomoa pesa alizokuwa nazo na kumpatia mama yule ili zimsaidie kumtibu binti yake. Mamake na Hajira ikabidi aulize pale, pesa hizi zote umezitoa wapi mzee wangu? Mzee yule anasema, sijaiba, usio na wasiwasi, ni binti yangu kanipatia. Binti? Kumbe una binti? Ndiyo ninayo, ila ni story ndefu sana. Mwisho akaamua kuondoka. Kidogo huku Abilina akiwa na shoga yake Sophie wanapokea taarifa wafike hospitali kuna dharura imejitokeza. Ikawabidi waende. Wakafanikiwa kufika hospitali, kumbe ni babake Sophie ndiye alikuwa amempigia simu Abilina aende kumsaidia kusimamia matibabu ya mtoto. Kweli wanasimamia na baadaye wakawa wanarudi nyumbani kwa usafiri wa gari. Stories zilikuwa zinaendelea kwenye gari. Abilina anamuuliza mamake Hajira, amefahamianaje na mzee yule? Mamake Hajira anasema mzee huyo anamuita anko mjomba, maana hata jina lake hawalifahamu, ila wako karibu sana. Amekuwa akifanya kazi ya ukandarasi wa barabara takriban miaka 10 na huko ndipo alipofahamiana na mzee huyo. Mama yule aliendelea kwa kusema hata makazi yake yako karibia na duka analolala mzee huyo. Sofia kadakia pale na kuuliza, ina maana unaishi naye nyumba moja? Mama yule anasema hapana, mzee huyu hana nyumba, hivyo muda mwingine huwa analala kwenye sakafu za maduka au chini ya madaraja makubwa. Hakika swala hilo lilimgusa sana Sophie mpaka machozi yakanamlenga. Siku iliyofuata asubuhi, babake Sophie akawa anajisogeza taratibu mpaka kwa Magi, ila mguu ulikuwa unamuuma sana. Atafanyaje sasa? Ikabidi ajisogeze hivyo hivyo. Wakati huo binti yake alikuwa akishuhudia yote hayo. Basi mzee yule akafika ananunua vitu anavyovihitaji, ila wakati anaondoka sasa akakumbuka kuna siku aliwahi kumwahidi mtoto yule kumpelekea zawadi ya biskuti, ila akiangalia mfukoni hana pesa. Magi akamwambia achukue tu, atakuwa amempa kama sadaka. Basi mzee yule akachukua na kuondoka, ila ile kuondoka tu Sophie naye akaanza kumfuatilia nyuma baba yake. Mzee yule akiwa amejipumzisha kwenye sakafu za frame zile za maduka, Hajira pamoja na mama yake wanafika pale. Mzee yule akabidi aamke na kumpatia Hajira zawadi yake ya biskuti. Hajira alifurahi. Mama ikabidi awaache pamoja na binti yake. Hajira anashukuru pale, asante sana anko mjomba, biskuti nzuri. Oh, usijali binti yangu, baba anakupenda sana Sofia. Anko mjomba, ila mimi sio Sofia, mimi ni Hajira. Maneno hayo yote Sofia alikuwa akiyasikia kupitia masikio yake. Ule na mama, sawa binti yangu, ukuwe mkubwa ili uje kumsaidia mama yako. Sawa? Sawa anko mjomba. Baadaye kidogo mzee yule akajisogeza mpaka maeneo ya msikitini na kuna mtu anakutana naye pale. Mtu yule anamkaribisha mpaka ndani ya msikiti, ila mzee yule anagoma, maana mavazi yake haoni kama watu watayapenda. Hivyo akabidi aombe tu sehemu ya kuchukulia udhu, kama ni kusali atasalia nyumbani kwake. Baada ya kumaliza kuchukua udhu akajisogeza mpaka anapolalaga na kuanza kusali. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, naomba unisamehe dhambi zangu nilizozifanya. Naomba ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ya Allah, Mungu ulitukuka, naomba ukafungue moyo wa binti yangu Sofia ili akapate kunisamehe yale yote niliyomkosea. Naomba nikiamini kijua utatenda. Amin. Sophie alikuwa akiasikia yale yote. Ili mkumbusha mbali sana kipindi kile yuko na mama yake. Licha ya baba yake kuwakimbia, ila mama yake hakuacha kumwombea heri hata siku moja, maana aliamini ipo siku atarudi tu. Hili zidi kumchanganya sana Sophie, anashindwa afanye maamuzi gani. Upande wa pili huku Hajira pamoja na mama yake wakaenda kumtembelea anko mjomba. Baada ya kufika tu, anko mjomba kila akiamka anashindwa na mwisho anazimia pale pale. Ikabidi wamwaishe chap hospitali. Sophie sijui hata taarifa alipewa na nani. Kidogo Sophie anafika mpaka hospitali. Akiwa sehemu ya mapokezi anaulizia kama kuna mgonjwa anaitwa Ahmad ambaye ndio baba yake. Sasa Nesi akiwa anaangalia kwenye taarifa zake, bahati nzuri shoga yake Abilina anafika pale. Abilina anamwambia shoga yake asiwe na wasiwasi, mzee wake anaendelea vizuri tu, sema ni mguu ulipata tetanus ndio maana ukapelekea homa kali na kumfanya azimie. Mwisho bidada Abilina anamchukua rafiki yake Sophie na kumpeleka baba yake alipolazwa. Mzee yule aliposikia Sophie anaingia kwenye wodi aliyolazwa, ikabidi alale, maana anajua mwanae muda wowote tu anakiwasha. Sophie akajisogeza mpaka karibu na baba yake na kusema, naona sasa unajifanya mwema kwa watu ili kuficha machafu uliyowahi kuyafanya. Hivi baba, kwa nini ulinizaa sasa? Umenitelekeza mimi na mama kwa kosa lipi sasa ambalo tumekufanyia? Amka, usijifanye umelala.
Hujawahi kumfanya mke wako hata siku moja kuwa ni mwenye furaha. Hata mimi binti yako baba, kweli nashindwa kujua hata ni kwa nini naumia kukuona kwenye hali kama hii. Najua haya yote umeyafanya ili kuniumiza tu, na wala uhumu wala nini. Unajifanyisha tu, unafanya haya yote ili nikusamehe. Mzee yule baada ya kusikia vile ikabidi aamke. Basi sawa binti yangu, mimi siumu wala nini. Akavuta mguu wake na kuanza kuupigapiga huku akisema, mimi sio mtu, mimi sio kitu, mimi ni mwenye dhambi. Kidogo Abilina akawa ameingia pale, ikabidi amzuie mzee yule asiendelee kujiumiza. Sofia akarudi nyumbani, ila alikuwa ni mwenye mawazo sana. Hii ilimfanya akumbuke siku moja akiwa na mama yake. Alimuuliza, mama, ni kwa nini siku zote unamwombea baba mazuri licha ya kuwa ametuacha? Mama anasema, hapana binti yangu, naomba unisikilize kwa makini. Unajua kama pepo ya mtoto ipo chini ya wazazi wake, yaani baba pamoja na mama. Hebu tuzidi kumwombea baba mazuri huko aliko. Huenda siku moja kwa kudra za Mwenyezi Mungu akarudi nyumbani. Siku iliyofuata Sophie ikabidi arudi tena hospitali ili kujua hali ya baba yake. Ila mlangoni anakutana na shoga yake Abilina. Abilina anamwambia babake ametoroka hospitalini. Tume ikabidi haraka waanze kumtafuta. Upande wa pili huku tunamwona babake Sophie ni mbio akiwa amevalia nguo zake za hospitali na kibegi chake mkononi. Ila wakati anavuka barabara sasa, mara ghafla kuna gari linakuja wangu upande wake. Ilisikika sauti moja tu. Tukija upande wa pili, Abilina pamoja na shoga yake wakiwa kwenye harakati za kumtafuta mzee yule, kuna mwili wanaokuta mbele yao. Umefunikwa na kuangalia vizuri hivi ni kama baba yake na Sophie. Sophie alianza kulia pale. Baba, mbona umeniacha baba? Baba, mbona umeniacha peke yangu baba jamani? Baba, usinifanyie hivyo. Bidada Sophie akiwa pale, ghafla kuna mtoto mwingine anakuja pale na kuanza kuita, baba. Na baada ya kufunua mwili vizuri ni mtu mwingine tofauti. Sophie akashukuru Mungu, alhamdulillah, usiye baba yangu, babangu atakuwepo mahali. Tukija upande wa pili huku kwa baba yake Sophie, anaamua tu ajitupe kwenye maji afe, maana haoni sababu nyingine ya kuendelea kuishi duniani. Kama ni binti yake ndio ameshakataa kumsamehe, atafanyaje sasa? Mzee yule kabidi apige sala za mwisho ili anataka kujitupa tu. Sauti ya binti yake nasikika ikimuita, baba usifanye hivyo baba yangu. Kumbuka uliniacha mara ya kwanza na sasa unataka kuniacha tena. Usifanye hivyo baba yangu, au unipendi mwanao? Kwa nini baba lakini unataka kuniacha? Kwa nini baba? Kwa nini? Mzee yule anamgeukia binti yake na kusema, mwanangu kipenzi, silii kwa sababu na huzuni, bali machozi yangu ni ya furaha kuona binti yangu kipenzi amenisamehe. Basi bibie Sophie kabidi akunjue nafsi na kumsamehe baba yake, maana ndio mzazi pekee aliyobaki, maana mama yake ameshatangulia mbele za haki. Kuanzia hapo maisha ya Sophie pamoja na baba yake yakawa mazuri kabisa, na wakapata fursa ya kwenda kulisalia kaburi la mama yake. Na siku ya Idi ilipofika, ikabidi waende kusherekea pamoja na Mangi ambaye ni babake mlezi na Sophie. Kwa hiyo Sophie akawa analelewa na baba wawili sasa. Na huu ndio unakuwa ni mwisho wa sinema yetu safi na simulizi yetu safi. Simulizi yetu ya leo inatuangazia wanaume wote na kutuachia ujumbe kuwa tuzidi kuzipenda familia zetu na kuzithamini. Haijalishi mafanikio mangapi ambayo tutayapata, kamwe tusitokee kuiacha familia yetu. Kae nayo bega kwa bega, maana palipo na familia basi na mafanikio pia yanakuwa. Endapo utaiacha basi mwishoni utakuja ya kutokea kama baba yake na Sophie. Tuombe Mungu azidi kutubariki, tusijali na kuzipenda familia zetu. Ujumbe wa pili unaopatikana katika simulizi yetu inatukumbusha tujifunze kuachilia na kusamehe pale ambapo tunakuwa tumekosewa. Hata kama mzazi amekosea namna gani, hata kama mzazi ni mlevi, ni mwizi, mwehu, huyo ni mzazi wako tu. Tuzidi kuombea wazazi wetu rehema, afya na mafanikio kwa Mwenyezi Mungu, maana pepo yetu ipo chini ya miguu ya wazazi wetu. Niombe uniandike chini kwenye comment simulizi hii imekugusa kwa namna gani na ni ujumbe gani mwingine ulioupata kupitia simulizi hii, na mimi nitasoma. Pia niombe kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza unaangalia video kwenye channel hii, niombe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, bila kusahau kushare kwa wengine nao wakapate kujifunza
Karibu Mr. Movies Channel, sehemu ambayo inatoa elimu isiyofundishwa darasani. Till next time, bye bye.